labda mnashangaa huyu noisemaker ni nani? Wacha nijitambulishe. Kwa majina kamili mimi naitwa DNG na kuanga mtu ambaye navaa rasmi mbalimbali na kuanga kwenye televisheni. Venye tuliingia kuna watoto walikuwa wanasema happy hour. Happy hour. Wangapi wanaonanga hiyo kipindi ya happy hour? Noma sana. Na kuanga presenter wa Switch TV, zaidi ya hiyo na kuanga MC ama muigizaji, kazi yangu ni kutumbuiza na kuleta sherehe. Ambia mwenzako sherehe. Na tumewaandalia show kubwa, tuko na wasanii, tuko na ma DJ, tuko na ma dancer, si ndio? Na niliambiwa na head teacher ya kwamba pia nyinyi mko na talanta. Nani yuko na talanta hapa? Pia tutakuwa na talent show ya nguvu. Tutakuwa tunataka sana kuona nani yuko na talent katika shule ya Bisil Primary School. Na pia wazazi, pia nyinyi najua there was a time upon a time mulikuwa wanoma, si ndio? Sindio pia wazazi walikuwa nacheza hizi mambo, sio? Wamlambezi. Wamlambezi. Nataka kuita mwenzangu MC wa nguvu ambaye atatufanyia mambo inaitwa warm up. Sawa? Chachangamsha kutoa baridi, sivyo? Wapi makofi ya MC Santos na DJ Shua. Yo! Wazazi wanafunzi wa Bisila. Wapi makofi?